Unaona, nao askari traffic wanasimamanga hapa. Wao wanachukua mimi. Wanachukua honga hapa kila siku. Na hii askari wanachukua honga hapa kila siku. Honga wawili ndio. Askari amekuwa hapa saa hii akichukua 50 na hii. Na anachukua 50 hapa saa hii. Na wasemi kitu chote. Na wasemi kitu yoyote. Gari imegonga mtu kama askari hapa anachukua 50 hapa. Huyu anaongea hivyo. Sasa kuna roundabout. Hapa roundabout iko huko. Mbona wewe yenu kuchukulia huko roundabout? Wananiongeanga hapa na maofisa wa hapa. Kwa nini maofisa wa tuheshimu sisi? Kwa nini wajeshi? Watu wa magari wamekataa kutuheshimu. Hiyo kitu ionyeshwe hata kwa magazeti. Unanyanyaswa.